msingi wa saba. Watu wengi sana ambao wamefanikiwa wana miradi, wana vitega uchumi ambavyo vinawapa faida. Kama tulivyozungumza hapo awali kwenye video iliyopita kwamba ukishaweka akiba yako, katika akiba ile kuna 10% ambayo unaidunduliza kwa ajili ya mipango au miradi ambayo unataka kuifanya baadaye. Kwa hiyo watu wengi ambao wamefanikiwa wametengeneza vitega uchumi kama sio kimoja, kama sio viwili, ambavyo vinaletea faida katika maendeleo yao ya maisha. Pesa ni kitu muhimu sana ambacho kitakufanya, kitakuwezesha wewe uishi maisha ya aina gani. Kwani pesa ndio itakayokufanya uweze kuishi kwenye nyumba ya aina gani, uweze kulipa gari ya aina gani, uweze kupeleka watoto wako shule ya aina gani. Kwa hiyo lazima utengeneze, kama unataka kufanikiwa, lazima utengeneze vimiradi, biashara ndogo, biashara kubwa au biashara kubwa kabisa. Watanzania wengi sana tunafanya biashara za aina zita, biashara za kubahatisha, kwa sababu ni biashara ambazo hatujatengeneza mikakati. Hatuna mahesabu yetu ya pesa kwamba wiki iliyopita, mwezi uliopita, mwaka jana tulifanya biashara shilingi ngapi. Kwa hiyo tunafanya biashara za kubahatisha. Mtu anasikia kwamba anataka kuanzisha biashara, akiona mwenzie kaanzisha saluni na anaanzisha pembeni, ameanzisha duka naye anaanzisha pembeni. Kwa hiyo tunafanya biashara ambazo hatuzielewi. Mtu anaona biashara ya bajaji labda nzuri, lakini ukiangalia biashara ya bajaji mtu anatoa milioni 6 na kila mwezi anapata 400,000. Kwa hiyo ile pesa yako kuipata sio chini ya miezi 14 ile milioni 6 yako inakwamisha rudi. Na hapo yule mwendesha bajaji au mwendesha ni mtu ambaye ni mwaminifu na kila siku analeta pesa. Kuna biashara zingine za kubahatisha. Mtu anakwambia bwana, mimi nafanya kazi sehemu, naweza nikakusaidia kupata tenda ya kusafisha au supply stationery. Kwa hiyo unakwenda TRA, unakwenda BRELA, una register kampuni, unaenda TRA, unachukua TIN number, unachukua tax clearance, afu unakaa unasubiri akupe hiyo tenda. Miaka kama 5 iliyopita kuna kampuni ilifanya uchunguzi kwamba kuna kampuni zaidi ya milioni 3 Tanzania ambazo zinafanya biashara hizo ndogo ndogo, lakini katika hizo milioni 3 60 tu peke yake ndizo ambazo zimeweza kuajiri watu zaidi ya 3. Na hapo sasa inatuletea fungu la pili la wafanya biashara ambao mimi nawaita wanafanya biashara za kukidhi mahitaji. Ni watu ambao wametengeneza kampuni, wameajiri watu 3-4, wamejenga nyumba, wana gari, wanapeleka watu wao shule, na kichote kikitokea katika familia kama msiba au kuna harusi, wanaweza kuchanga mchango. Au ndio nawaita wafanya biashara wa kukidhi haja. Na fungu la tatu ambalo mimi nalita kwamba ni biashara za vizazi, biashara ambazo zimeanzishwa na mababu na na baba wenzetu wa Hindi, ndio hasa ndio biashara zao. Kwa hiyo mtoto anakuja anakuta biashara, yeye anaiongeza kutokana na ujuzi na elimu yake aliyonayo, na baadaye atamwachia mtoto wake, atamwachia mjukuu. Na biashara ya fungu la nne ni biashara ya kugusa watu wengi zaidi. Biashara kama M-Pesa ambayo imegusa watu mpaka vijijini. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu akiwa na simu anaweza kupokea pesa sehemu yoyote ile. Kwa hiyo Watanzania sasa hivi tunataka tubadilishe mtazamo na mawazo yetu, tuanze kupanuka. Tuanze kufikiria soko la Afrika Mashariki. Soko la Afrika Mashariki sasa hivi lina watu zaidi ya milioni 180. Kwa nini usitengeneze bidhaa ambayo unaweza kuuza Kenya? Unaweza kuuza Rwanda. Kwa hiyo lazima tubadilike, tutengeneze vitega uchumi ambavyo vitakuwa vikubwa zaidi. Kwa nini usiuze kitu Ulaya? Kwa nini usiuze kitu sasa? Unaweza ukatengeneza shati moja tu ukaliweka kwenye mtandao na ukaliuza kama ni sehemu yote duniani. Kwa hiyo lazima sasa tubadilike, tuanze kupanua mawazo yetu.
Msingi wa nane, watu wengi sana ambao wamefanikiwa wanaishi kwenye nyumba zao wenyewe. Mtu ukiishi kwenye nyumba yako mwenyewe kuna kuwa na amani fulani ambayo unapata, heshima fulani unapata, vilevile ni kitu ambacho ni kitega uchumi ambacho kinaweza kukusaidia kupata pesa, na vilevile kinaweza ukawaachia watoto wako au jukuu zako wakaja wakarithi. Kwa hiyo mtu yote yule ambaye amejenga nyumba, haijalishi kama ni nyumba ndogo kama ni kubwa, lakini mradi tu ni nyumba yako mwenyewe, ni kitu ambacho ni kizuri sana, na watu wengi sana ambao wamefanikiwa wanaishi kwenye nyumba zao wenyewe. Ninaposema kwamba wanaishi kwenye nyumba zao wenyewe zenye faida, maana yangu ni kwamba kuna watu ambao wamejenga nyumba, lakini amejenga nyumba sehemu ambayo kuna baadaye itajengwa barabara, au amejenga nyumba kwenye open space ambayo haitakiwi kujengwa. Amejenga nyumba sehemu ya bondeni ambapo mvua ikinyesha labda inaweza ikaliwa na maji. Kwa hiyo lazima mtu ukiamua kujenga nyumba, lakini tafuta sehemu ambayo kweli itakuwa ni kitu ambacho kitakuwa kizuri, na vile vile kitakuletea faida, kama sio sasa hivi, hapo baadaye mbele ya safari. Kwa hiyo mtu kuwa na nyumba ni mafanikio makubwa sana katika maisha, kwa sababu inakupa amani, inakupa utulivu uko nyumbani kwako mwenyewe, na vile vile ni katika uchumi kama nilivyosema, inawapa faraja kubwa sana familia yako kwamba wako ndani ya nyumba yao. Hakuna mtu ambaye atakuja ambaye atakuja kuambia kwamba bwana, mimi nyumba na mmoja au nataka kufanya kitu gani. Kwa hiyo watu wengi sana ambao wamefanikiwa wanaishi kwenye nyumba zao wenyewe. Msingi wa tisa, watu wengi ambao wamefanikiwa wamejiwekea bima za maisha. Kama kweli unapenda familia yako na ungependa kwamba kama kitu kitatokea katika maisha yako, familia yako hawawezi kupata taabu tena. Kwa hiyo bima ya maisha ni kitu muhimu sana. Watu wote tunapokuwa tunaishi tunakuwa na imani kwamba mimi nitakuwepo mpaka nikifikia miaka 70 au miaka 100. Tunapanga mipango yetu ya mwezi wa 12 ya kwenda Krismasi, au mwaka kesho tutafanya hiki hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tunakuwa tunapanga mipango kila siku, lakini vile vile kuna wakati mtu unakuwa uko na rafiki yako au na ndugu yako, mnaongea, kesho unaambiwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu kamchukua. Sasa unakaa unaanza kufikiria kwamba kwa hiyo maisha hayana uhakika, wakati wote ule unaweza ukafariki na ukaondoka. Je, umewahi kujiuliza kwamba kama kichote kikitokea katika maisha yako sasa hivi, ukaaga dunia, familia yako itaishi vipi? Hapo zamani ilikuwa maisha yalikuwa ni rahisi. Watoto wako wanaweza kuchukuliwa na kaka yako, wanaweza kuchukuliwa na mdogo wako. Sasa hivi hata huyo mjomba wako, huyo kaka yako, naye vivyo maisha yake vivyo yamekuwa mebana sana. Kwa hiyo ili kama kweli wewe una upendo na familia yako, unatakiwa uchukue bima ya maisha, ili kichote kikitokea familia yako isipate tabu. Na nafahamu kwamba Watanzania wengi tunafikiria kwamba ukichukua bima ya maisha ni kama vile unajipangia kwamba utakufa, lakini hiyo ni imani na mawazo ya kizamani. Sasa hivi mambo yanabadilika, kama tulivyosema, dunia inabadilika, kwa hiyo lazima tubadilike na dunia. Bima ni kitu muhimu sana kujiwekea katika maisha yako, ili kichote kikitokea katika maisha yako, na kama hakuna kitu ambacho kitatokea, bado hiyo bima yako unaweza ukaitumia wakati wa uzeeni kwako. Kwa hiyo sasa hivi bima imebadilika, unaweka bima ya maisha kama maisha yako yatabadilika, lakini wakati huo huo kama hamna kitu ambacho kitabadilika, utafika miaka 70, utafika miaka 80, bado hiyo bima yako unaweza kaitumia
katika uzee wako. Kwa hiyo watu wengi ambao wamefanikiwa wametengeneza bima, na wewe kama ungependa kupata mafanikio katika maisha sio ya kwako peke yako, lakini vile vile na familia yako, watoto wako wasipate tabu kwenda shule, mke wako wasipate tabu kuishi, na unatakiwa utafute kampuni ya bima, uende ukaulizie wanachaji shilingi ngapi, na hata ukiangalia ni makato yake ya mwezi ni madogo sana. Asante sana. Tutaonana tena kwenye video nyingine inayofuata. Nashukuru sana.